mali vijana wanaelekea, it is really, really in a mess. As a parent, we are suffering. Tuko na depression, tuko na stress, ukienda. Unaacha mtoto na simu, but utanjua unakuta nini badaye. Ni tricky sahi, kulingana na situation ya sahi ya corona, ni tricky sana kwa mzazi kuzuia mtoto kuwa na simu, unaona? Mzazi, wacha tukae na watoto chini tuwaongeleshe. Kama bado wanasikia, because I'm very sure tumewa expose, we don't care. Kuna watoto wanakaanga peke yao, wazazi wako ushago. Mzazi hataki kujua mtoto anakaa na nani. Bora tu mtoto amekuja Nairobi anasema I'm staying with a friend in an hostel. Of which hata hakuna hostel wanakaa ndani kwa hostel. Kama unapea mtoto wako simu, uweke to something kama unaeka to password because some things ndo si Google. So kutusaidia watoto wetu wasome vizuri, ni government ikae na Safaricom. Arafu ikoparate, ione shure line yenye imeregistiwa inafundishanga, iyo ni ya kufundisha peke yake, isiingie message, wa block from inside. Phone simbrokiwe from inside. Iso picha mbaya mbaya na iso vitu zingine, ata andui akitumia mtoto wako, ama mtu anataka kuattempt mtoto wako, iyo message safari kwa muadiri na ayo huko, but not real to our children. Kama mimi hapa niko hapa town sahi, siwezi jua mtoto wangu wako wapi na nimemwacha nyumbani, maybe nimemwacha na simu, si ndio? Hiyo simu purpose yangu main ni communication. Nitampigia maybe ni muinform, enda uchukue kitu mahali fulani ama uchukue pesa ya mboga mahali fulani. So unapata ile simu juu siko nyumbani, anaweza itumia the wrong way, unaona? Ambapo ni ngumu. Hapo napo nitarudi, rais akipita aliahidi kuwa atapea watoto iPad wasome, si ndio? Rais arudi kwa ile promise yake. Sidhani kama iPad ya education itakuwa na mahali unaweza insert SIM card ama unaweza view vitu zingine, itakuwa only education content, si ndio? Wazazi, ningependa kuhimiza wazazi waanze kuelimisha watoto wao wakiwa wadogo na wakuwe na tabia nzuri ili wakiwa wakubwa tabia yao iweze kuwa kamilifu. Mambo ya morality sasa ina go back to religious leaders. Wamefocus sana kwa pesa na biashara, wanasahau kufundisha watu mienendo. Hiyo ni sisi kama Kenya, sote tunarudi down. So society, tunapoteza watoto because parents we lack to control our children. Our children have run out of our hands. Mpaka tumeshindwa, tutarudisha namna gani.